Hii kijana anaitwa Ruto, unajua kila weekend anatanga tanga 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 kila pahali. Atakuwa anapitia hizi machorochoro. Akiona kuna kitu inaenda kona kona mumwambie. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Tuhakikishe kazi ya wananchi imefanyii. Tumekubaliana? Ni wangapi wamesema tuache siasa tuende kazi? Tuende kazi. Mheshimiwa Rais, kwa ile ruhusa umenipatia na amri umenipatia ambayo ulisema juzi yenye mimi nafanya kila weekend huko mashinani, vitongojini, kijijini, hata na huko kwenye vichochoro, nataka nikupatie report kwamba vile ulinituma, ngawaje my friend Njagagwa hakusema, ile barabara ulitutuma tukaanzisha kutoka Madadari pale kuja Siakago mpaka Ugweri, hiyo barabara imekamilika.